Familia moja katika eneo la Elementaita katika kaunti ya Nakuru inatafuta haki kwa mwana wao aliyefariki Saudi Arabia mwezi uliopita na mwili wake kusalia huko. Miriam Njeri mwenye umri wa miaka 26 alifariki katika njia tatanishi baada ya kupata kazi ya nyumbani nchini Saudia. Familia hiyo sasa inaomba usaidizi wa kusafirisha mwili wa marehemu hadi nyumbani. Miriam Nyambura anaarifu zaidi. Katika boma hii eneo la Elementaita Gilgil, Jackson Karanja, baba ya watoto hawa watatu, anaonyesha kuwa na tabasamu, ila madhila anayoyapitia baada ya taarifa kuhusu kufariki kwa mkewe Miriam Njeri huko Saudi Arabia tarehe 19 mwezi Agosti inazidi kumpa kiwewe. Miriam, ambaye alikuwa na umri wa miaka 26, alisafiri kutafutia wanao watatu tonge, ila ukosefu wa stakabadhi halali zikamweka katika njia panda. Kujua na polisi wakampeleka deportation center. Wiki ya kwanza alikuwa ameniambia deportation, kama chakula ni shida, maji ni shida. Yaani kulikuwa na mashida mengi sana huko. Huwezi ongea. So hapo ndio alijipata kwa mashida mengi. Wiki ya kwanza ikaisha. So wiki ya pili akaniambia, "Ai, huko maisha imekuwa ngumu. Nijaribu nyana za mtafutia 40,000 ya Kenya nimtumie." Familia hii ikipata habari kuwa mwana wao alifariki katika hali tatanishi, huku akikosa ripoti kamili kuhusu kifo chake. Wanawe Miriam, ambao wamesubiri mama yao kwa mwaka moja, sasa wakiwa hawajaarifiwa kuhusu kifo cha mama yao, wasijue mwili utaletwa lini humu nchini. Kamwambia sasa, akamwambia tu anaongoja saa ripoti hiyo ya CID, lakini nitafutage pesa before ripoti itoke, tujue nani analeta mwili, kwa sababu naona kama agent sasa imefungwa. Mila zetu tunaamini akialetwa katika taifa la Kenya, tusaidie tu kuleta mwili mpaka hapa. Tuzike ndio tulidhike, tuone kweli mwili ndio huu, na watoto wa Miriam waone mama yao ndio huyo tumemzika. Inachotaka familia ya Karanja ni mwili wa Miriam kurejeshwa nyumbani ili wampumzishe. Miriam Nyambura, runinga ya Citizen.